Wakilishi wa Kenya katika michuano ya ligi Klabu Bingwa barani Afrika kwa kina dada Vihiga Queens wanarejea mazoezini leo katika uga wa Cairo International kujiandaa kwa mechi yao ya mwisho ya makundi dhidi ya River Angels ya Nigeria. Nahodha wa Queens Enes Mudeizi Mango ameahidi kwamba kutua nusu finali ndio lengo lao. Steve Shitera yuko Cairo, tunaungane moja kwa moja tueleze mengi kuhusiana na. Asante sana mwenzangu kutoka studio Nairobi. Tuko katika uga wa Cairo International jijini Cairo ambapo tumekita kambi tukifuatilia mazoezi ya timu hii ya Vihiga Queens ambao wanatarajiwa kushuka hapa kwa mazoezi yao ya mwisho kabla ya mechi ya kesho dhidi ya River Angels ya Nigeria, mechi ambayo ni lazima wavipusa hawa wa Vihiga Queens washinde kuhakikishia kwamba wanapata nafasi ile ya kusonga katika awamu ya nusu finali. Na mazoezi haya yanajiri wakati ambapo kule nyumbani Waziri Amina Mohamed ameweza kubuni ile kamati ya kuendesha shughuli za FKF, na bila shaka ni masuala ambayo timu hii ya Vihiga inafuatilia kwa karibu kuona ni vipi hatua hiyo itaweza kuathiri uwepo wao hapa Cairo kwa michuano hii ya ligi Klabu Bingwa barani Afrika kwa akina dada. Na timu ya Vihiga Queens inaweza kunoa makali yake mchana wa leo ili kuhakikisha kwamba imenyakua point 6 na magoli mengi, manake ikiangaliwa kwa karibu kundi hilo litaamuliwa kwa timu ambayo itakuwa imefunga mabao mengi, sawa na kundi A ambapo timu ya Hasakas ya Ghana inaongoza kwa point 6, Wade Degla ya Misri inafuatilia kwa pointi 3, na Malabo Kings ya Equatorial Guinea na pointi 3. Kwa hivyo taswira katika kundi A ni sawa na taswira katika kundi B. Kumbuka kwamba mechi hizi zote zitaanza muda sawa lakini nyanja tofauti kwa sababu ya kukwepa tu kupanga matokeo, manake timu ya Wade Degla na Hasakas itachezwa katika uwanja wa 30 June, timu ya Malabo Kings na AS Mande itachezwa katika uwanja wa El Salam. Vivyo hivyo hapo kesho timu ya River Angels na Vihiga Queens itachezwa katika uwanja wa 30 June, na mechi kati ya Asfar na timu ya kutoka Afrika Kusini Mamelodi Sundowns itachezwa katika uwanja wa El Salam kukwepa kupanga mechi. Kwa hivyo matukio haya yote bila shaka unahakika kwamba utayapata kupitia runinga ya Citizen na bila shaka Radio Citizen, ambapo tutaweza kutangazia mchuano kati ya River Angels na Vihiga Queens hapo kesho kuanzia saa 11 masaa ya Afrika Mashariki. Ni mechi ambayo tutakuletea mubashara tukiwa na beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Kwa hivyo kituo ni hiki, tutakupasha mengi zaidi yanayojiri katika michuano ya ligi Klabu Bingwa barani Afrika kwa akina dada. Kwa hivyo sina la ziada kutoka Cairo, Misri. Mimi ni Steve Shitera.